Eneo bunge la Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, imetoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuisaidia kupata haki katika kesi ya mzozo wa shamba ambayo imekuwa mahakamani kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Kulingana na familia hiyo ya mzee Stephen Mnangat, mzozo wa umiliki wa ardhi hiyo umewasababishia madhila ikiwemo kutengwa katika jamii, kunyimwa haki za kimsingi miongoni mwa maswala mengine. Na hiyo mambo imekuwa ikiendelea iboma kufurukwa kila wakati, barua inafika, maskara wanakuja hapa kutuangaisha. Ukijaribu kupeana malalamiko yoyote au usikizi mali popote, atuende hospitali. Tukikonjeka tunameza madawa, kwa sababu tukiona yakana gringet tunashikwa. Kwanza kama mimi anasema msikiana hiyo msee, kwanza first born takana aende ndani na mimi niko kwangu. Ndiyo tunasema tunataka usaidishi ya kutosha, maana si tumeona Selina Chepkemei serikali imekuwa ni yake, kwa sababu yeye anasikisiwa akisema hivi serikali wanasikisia hawa, lakini sisi hatusikisiwi. We are also Kenyans, we need also help from the government, not one side to be supported, other side to be left, which we disagree na kusema the government is not doing justice for us. Because as a government, they must come to the middle na watoe solution properly. Kutoka Pokot Magharibi, sasa tuelekee Narok ambapo